Karibu Wina Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka ligi kuu Tanzania bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi. Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Wina Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya wananchi Young Africans, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ambapo leo hii wapo uwanjani pale Arusha kwa ajili ya kuweza kuwakabili, nazungumzia wakusanya mapato TRA katika dimba, wakiweza kukutana dakika 90 mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Mimi nimekusogezea kikosi cha kocha Pedro ambacho amekitangaza, kikosi ambacho atakachokwenda kukitumia katika mchezo huu mkubwa. Ikumbuke kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao anawakosa katika mchezo huu na kuna wachezaji wengine wanapata nafasi ya kuweza kucheza kwenye kikosi hiki cha leo. Ni nani ambaye anakosekana? Utakwenda kujua. Na nani ambaye amepewa nafasi ya kuweza kuanza katika dakika 90 za mchezo kati ya Young Africans dhidi ya TRA, utakwenda kujua hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika channel ya Wina Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mwendelezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Wananchi wakiendelea kuweza kuyafukuzia mataji ambao waliweza kuyachukua msimu uliopita, kama watafanikiwa kuweza kuyarudisha katika ngome yao katika msimu huu ambao unaonekana sio msimu mzuri kwa wananchi Young Africans ukilinganisha na yale ambao yanaendelea kuweza kujili kwenye kikosi chao. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hiki kikosi cha klabu ya soka ya Yanga dhidi ya TRA. Bwana, mchezo unachezwa majira ya saa 10 kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo klabu ya soka ya Young Africans utakwenda kushuhudia namna ambavyo inavyoshuka dimbani, huku golini akisimama Djigui Diarra akiendeleza ubora wake wa kuondoka na clean sheet katika michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Amekuwa ni mwendelezo mzuri kabisa kwenye kikosi cha wananchi Young Africans kulingana na kile ambacho kilichopo, ukiweza kushuhudia ubora mkubwa kabisa ambao yuko nao. Hapa nazungumzia Diarra. Amekuwa ni moja kati ya wachezaji ambao mara kadhaa wameonekana kuweza kuibeba Yanga kutokana na save ambazo anazozifanya, namna ambavyo anajitoa kweli. Kuna muda sasa mashabiki wanahisi ya kwamba pengine huyu Diarra si mchezaji tu bali pia ni mwanachama wa Yanga kutokana na namna ambavyo anajitoa kweli. Huku beki namba 2 anasimama Israeli Patrick Mwenda, moja kati ya vijana ambao wanapatikana kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Ana uwezo wa kupandisha mashambulizi, ana uwezo wa kurudi kwa kasi kabisa, ana uwezo pia wa kupiga pasi muhimu kwenye kikosi cha Young Africans. Amekuwa ni chaguo bora mbele ya kocha Pedro kuanza katika michezo mingi, hivyo basi kumpa nafasi ya kuongeza kipaji chake kwa ustadi mkubwa kabisa. Kwa hiyo atakuwepo kama beki wa kulia wa pembeni. Huku anasimama beki namba 3 ni mwingine ni Mohamed Hussein Shabalala Zimbu Junior. Nafahamu bora wake, moja kati ya kizazi cha dhahabu kweli. Ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kutengeneza mazingira ya mabao, ana uwezo pia wa kupandisha timu
yani ana ubora ambao umetukuka kweli kweli. Ukiweza kuzungumzia kuhusiana na uzoefu, hapo ndio mahala pake. Amecheza michezo mingi yenye pressure kubwa, kwa hiyo anafahamu nini ambacho kinachohitajika. Kwa hiyo atakuwepo katika upande wa beki namba 3 akiweza kupandisha mashambulizi, kurudi kukaa katika nafasi yake vyema kabisa. Kwa hiyo hilo halina upinzani, utakwenda kushuhudia kazi kubwa ambayo inafanywa na klabu ya soka ya wananchi Young Africans katika mchezo huu. Ikumbuka kwamba TRA waliweza kuwafunga zamani ikiitwa Tabora United, waliweza kuwafunga, hapa nazungumzia Young Africans. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona leo itakuwaje. Lakini pia beki namba 4 anasimama si mwingine bali ni Frank Yasinki. Unafahamu bora wake miongoni mwa beki ambazo zimesajiliwa kwenye kikosi cha Young Africans kutokea pale Singida, lakini nafasi kidogo ilikuwa ni hadimu kupata, lakini alipokuwa akipata alikuwa anaonyesha kitu ambacho yuko nacho. Frank Yasinki anapewa nafasi ya kucheza mchezo huu kutokana na baada ya hapa nazungumzia Ibrahim Baka kuweza kupata majeraha kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo naye atakuwa nje. Kwa mujibu wa ripoti inaelezwa kwamba na matatizo ya nyonga, atakaa nje kwa takribani wiki zipatazo 2. Kwa hiyo hatakuwa sehemu ya mchezo huu. Lakini pia hata beki mwingine ambaye ni Dickson Job, ambaye yeye atakuwa nje mpaka mwishoni mwa msimu huu. Kwa hiyo naye pia atakosekana. Nafasi yake inachukuliwa na Bakari Nondo Mwamnyeto katika safu ya beki namba 5, safu ya ulinzi. Hapo anasimama kama beki namba 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni mwenyewe. Kazi yake nzuri kabisa, ukiweza kushuhudia kujiamini kwa kutosha, au ukiweza kushuhudia pasi nzuri, pasi za kuvunja viungo, namna ambavyo anapiga pasi zake ni vyema kabisa. Kwa hiyo utakwenda kulishuhudia hilo. Bakari Mwamnyeto akisimama kama beki namba 5, kapteni kiulinzi, anasimama kama mwongozaji kwenye ulinzi wake, lakini akiwa kiwanjani anasimama kama kiongozi, unaona bana. Kwa hiyo ndio safu ya ulinzi. Safu ya viungo namba 6 anasimama si mwingine bali unazungumzia huyu ni Damaro Kamara, akipewa nafasi ya kuanza katika mchezo huu. Kazi yake kubwa ni kuweza kuwaunganisha mabeki pamoja na viungo, lakini pia kutuliza mashambulizi ambayo yanatengenezwa katika eneo la katikati. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo Damaro Kamara anayo kwa siku ya leo ni kuweza kuvunja zile mbinu za wapinzani. Huku namba 7 anasimama Alan Okello, Starboy. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya wachezaji ambao wanapiga pasi nzuri kabisa, wanapiga pasi ambazo zinafikika. Atakuwepo katika mchezo huu kuendeleza kile ambacho amekuwa nacho, huku mwendelezo ukianza kuonekana taratibu. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona pengine gari linaweza likawaka la Alan Okello huko mbele. Lakini pia unazungumzia namba 8 anasimama si mwingine bali ni hapa nazungumzia Duke Abuya. Unafahamu bora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri kwenye kikosi cha Young Africans, akipewa nafasi ya kutosha. Aimbwi sana ama azungumzwi sana kwenye magazeti wala mitandaoni, lakini kazi yake kubwa inafahamika. Kwa hiyo atakuwepo kama namba 8 katika mchezo huu. Lakini namba 9 anasimama Prince Dube. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na mwendelezo mzuri kweli kweli kwenye kikosi cha wananchi Young Africans. Lakini pia namba 10 anasimama si mwingine bali ni Maxim Pia Nzingeli. Mwalimu anaona kabisa kuna kitu cha kitofauti kwa Maxim Pia Nzingeli. Huku namba 11 anasimama Profesa Aboli Pacome Zouzoua, ambaye amerejea kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.